Na mnamo Septemba 5 mwaka 2021, kiongozi wa kijeshi nchini Guinea Mamadi Doumbouya ametangaza kuipindua serikali ya Rais Alpha Conde kupitia vipande vya video vilivyosambaa kwa kasi kwenye mitandao ya kijamii, huku akieleza kwamba zama za utawala wa kisiasa nchini humo zimefika mwisho na sasa mamlaka yamerejeshwa kwa wananchi. Sasa licha ya kupokelewa kwa mshtuko na jumuiya za kimataifa, habari hizo zimepokelewa kwa shangwe na wananchi wa Guinea, ambao baadhi ya video zilizosambaa kwenye mitandao ya kijamii zinawaonesha wakishangilia kuunga mkono hatua hiyo ya kuhitimisha utawala wa Rais Alpha Conde. Inaelezwa ya kwamba sababu kubwa zilizolifanya jeshi kumpindua Conde kwa kumvamia ikulu kisha kumteka ni pamoja na utawala wake wa kimabavu pamoja na tuhuma za rushwa zilizokuwa zikimkabili, huku maisha ya wananchi wa Guinea yakiendelea kuwa magumu siku hadi siku. Basi miongoni mwa video zilizowashitua wengi ni ile inayomwonyesha Rais Conde akiwa anashikiliwa na wanajeshi ndani ya ikulu ya Conakry, kisha kuingizwa kwenye gari kwa kusukumwa na kuondolewa ikulu kwa nguvu. Na huku kiongozi wa mapinduzi hayo Mamadi Doumbouya amekaririwa akisema njia zote za usafiri pamoja na mipaka ya nchi hiyo imefungwa kwa muda, huku akiwaomba wananchi kubaki majumbani wakisubiri maelekezo zaidi juu ya mwelekeo wa serikali, na kubainisha kwamba moja ya sababu ya mapinduzi hayo ni pamoja na Rais Conde kushindwa kutekeleza ahadi zake kwa wananchi wa Guinea. Na ifuatayo ni historia ya Rais Conde ambaye amekuwa madarakani kuanzia Disemba mwaka 2010 mpaka Septemba 5 mwaka 2021 alipopinduliwa. Conde alizaliwa Machi 4 mnamo mwaka 1938 katika mji wa Bouake uliopo katika jimbo la Lower Guinea. Inadaiwa kwamba wazazi wake walikuwa wahamiaji wenye asili ya nchi jirani ya Burkina Faso. Akiwa na umri wa miaka 15 pekee, Conde aliondoka nchini Guinea na kuelekea Ufaransa kimasomo, ambapo baadhi ya taarifa zinaonyesha kwamba akiwa nchini Ufaransa alijiunga na chama cha wanafunzi kutoka nchini Guinea waliokuwa wakiishi Ufaransa cha National Union of Higher Education, yani SNESUP. Na sasa ni hapo ndipo harakati zake za kisiasa zinatajwa kuchipukia, ambapo pia alijiunga na chama kingine cha wanafunzi wa Guinea waliokuwa nchini Ufaransa cha Association of Guinean Students in France, yani AEGF, sambamba na chama kingine cha Federation of Black African Students in France, kile cha FEANF, ambako alichaguliwa kuwa mratibu wa masuala ya wanafunzi wa Guinea waliokuwa Ufaransa cha African National Groups, yani NG. Na hiyo ni kuanzia mnamo mwaka 1967 hadi mwaka 1975. Conde aliendelea na masomo yake nchini Ufaransa, na inaelezwa kuwa mwaka 1965 alihitimu masomo yake na kutunukiwa shahada ya uzamili katika sayansi ya siasa, hiyo ikiwa ni mnamo mwaka 1965. Na haya ndiyo maisha yake kisiasa. Jina la Conde lilianza kupata umaarufu nchini Guinea baada ya kushiriki katika kinyang'anyiro cha urais mwaka 1993, ambapo aliibuka mshindi wa 3 akipata jumla ya 18% za kura zote, akiachwa mbali na rais aliyekuwa akitetea kiti chake Lansana Conte. Lansana Conte ndiye aliyekuwa rais wa nchi hiyo tangu yalipofanyika mapinduzi ya kutomwaga damu mwaka 1984. Na katika uchaguzi huo alishinda kwa 51.7%. Basi bwana wafuasi wa Conte waliyakataa matokeo hayo, hususan katika majimbo ya Kankan na Singuiri, ambapo mgombea huyo alikuwa na ushawishi mkubwa na kusababisha vurugu kubwa kuibuka. Hali hiyo iliwalazimu mahakama kuu nchini humo kubatilisha matokeo ya uchaguzi katika majimbo hayo. Hakukata tamaa. Mnamo mwaka 1998 aliwania tena urais akipambana na Rais Lansana Conte tena kwa mara nyingine, na safari hii aliambulia 17.6% ya kura zote, huku akishika nafasi ya 3 nyuma ya rais aliyekuwa madarakani aliyepata 56.1% na mpinzani wake mwingine Mamadou Boye Ba aliyepata 24.6% ya kura zote. Na haya ndiyo maisha ya gerezani na uhamishoni. Siku mbili tu baada ya uchaguzi huo, Disemba 16 mnamo mwaka 1998, Alpha Conde alikamatwa na kushtakiwa kwa makosa ya kutaka kutoroka nchini humo kinyume cha sheria, pamoja na kudaiwa kuendesha mafunzo kwa kundi la vijana kwa lengo la kuiasi serikali iliyokuwa madarakani.
Tangu alipokamatwa, Conte alisota gerezani kwa muda mrefu, huku kushikiliwa kwake kukiibua malumbano makubwa ya kidemokrasia kati ya nchi hiyo na mataifa ya magharibi, na hatimaye Aprili mwaka 2000 alikutwa na hatia ya kukodi wanajeshi mamluki kupanga njama za kumuua rais aliyekuwa madarakani Lansana Conte, pamoja na kuhatarisha hali ya usalama nchini humo. Baada ya mvutano mkubwa wa kisheria, hatimaye Conte alihukumiwa kifungo cha miaka 5 gerezani, akapelekwa jela na kuanza kuitumikia adhabu hiyo. Hata hivyo, mwaka mmoja baadaye, yani Mei 2001, aliachiwa kwa msamaha wa rais na kurudi uraiani, huku akipewa angalizo la kutojihusisha na masuala yoyote ya kisiasa. Baada tu ya kuachiwa, Conte alitoroka nchini humo na kurejea Ufaransa, ambako aliendelea kuishi mpaka Julai mwaka 2005 alipoamua kurejea tena nchini kwake Guinea. Aliporejea nchini humo, aliendelea na siasa za chini kwa chini, ambapo inaelezwa kwamba alipanga kugombea katika nafasi kadhaa kupitia chama chake cha RPG, lakini kutokana na vitisho kutoka kwa rais aliyekuwa madarakani alishindwa kufanya chochote. Alikanusha kuwania nafasi yoyote ya kisiasa. Rais Lansana Conte aliyekuwa madarakani alifariki dunia kwa kusababisha jeshi la nchi hilo lishike madaraka, na hiyo ikawa ni nafasi nyingine kwa Conte kujaribu bahati yake. Disemba 27 mwaka 2008 alikutana na kiongozi wa kundi la waasi la National Council for Democracy and Development, lile la CNDD, aliyekuwa anafahamika kwa majina la Moussa Dadis Camara. Na baada ya mkutano huo aliibuka hadharani na kulisafisha kundi hilo, akiwaita wapiganaji wa CNDD eti kuwa ni wazalendo wa taifa hilo la Guinea. Baada ya hapo, ushirikiano kati ya waasi hao ulionekana kuimarika, lakini haukudumu kwa muda mrefu. Wakahitilafiana na kila mmoja akaamua kushika njia aliyoona inafaa kwa wakati huo. Conte akaendelea kujiimarisha huku akitafuta uungwaji mkono kutoka kwa makundi mbalimbali nchini humo, na hatimaye ukapatikana uchaguzi uliomuingiza madarakani. Uchaguzi uliomuingiza Conte madarakani unatajwa kuwa ni miongoni mwa miujiza katika chaguzi za kidemokrasia. Kuanzia Juni hadi Novemba, nchi hiyo iliingia katika uchaguzi wa kiraia baada ya jeshi kuamua kukabidhi madaraka kwa raia wake. Kwa mara nyingine tena, Conte aligombea katika nafasi ya urais akichuana na mgombea mwingine aliyefahamika kwa majina la Cellou Dalein Diallo. Na awamu ya kwanza ya matokeo ya uchaguzi huo, Conte alipata 18%, huku mpinzani wake Cellou Dalein Diallo akiibuka na ushindi wa zaidi ya 40%. Hata hivyo, kwa mujibu wa katiba ya nchi hiyo, ili mgombea ashinde kuwa rais, basi ni lazima apate zaidi ya 50% ya kura zote. Kwa kuwa Diallo hakuwa amefikisha asilimia hizo, ilibidi uchaguzi huo upelekwe kwenye awamu ya pili, na hapo ndipo miujiza ilipoibuka. Conte aliibuka mshindi wa kupata jumla ya 52.5% ya kura zote, na hatimaye Novemba 15 mwaka 2010 alitangazwa kuwa mshindi wa nafasi ya urais. Kwa kipindi hicho bado haikuwa ikifahamika ni nini kilichosababisha Conte, ambaye awali alipata 18% tu, aibuke na ushindi huo mkubwa. Lakini yote kwa yote, hatimaye alitangazwa kuwa mshindi, na hapo ndipo alipoingia madarakani na kuapishwa kuwa rais mpya wa Guinea. Kabla ya kuwa rais wa Guinea kwa miaka mingi, Conte alikuwa mwanasiasa wa upinzani nchini Guinea, akiwania urais wa nchi hiyo mara kadhaa bila mafanikio. Na mnamo mwaka 1993 alichuana na rais Lansana Conte akitokea chama cha upinzani cha Rally of Guinean People, lakini alishindwa katika uchaguzi huo. Sababu kubwa iliyomfanya akachaguliwa mwaka 2010 ni kunasi sera zake wakati wa kampeni, akidai angeibadilisha Guinea kuwa nchi ya kidemokrasia na kumaliza kabisa rushwa iliyokuwa imeshamiri katika nchi hiyo. Lakini tofauti na matarajio ya wengi, yeye na mwanaye waliokuja kutajwa kuhusika kwenye kashfa kubwa ya rushwa, jambo lililoondolea imani wananchi wa nchi hiyo juu yake. Na huku skendo kadhaa ziliibuka kumuhusu, hususani katika sekta ya madini pamoja na wizi wa kura katika uchaguzi zilizofuata katika nchi hiyo tangu alipoingia madarakani. Januari 30 mnamo mwaka 2017, Conte alitangazwa kumrithi Rais Idris Deby kuwa mwenyekiti wa Umoja wa Nchi za Kiafrika. Alidumu katika wadhifa huo kwa kipindi cha mwaka mmoja mpaka Januari 28 mwaka 2018 alipompisha rais wa Rwanda Paul Kagame katika wadhifa huo. Na hizi ndizo tuhuma za rushwa na ufisadi. Hata hivyo, mwaka mmoja tu tangu alipoingia madarakani ndipo kashfa kubwa iliibuka
ambapo ilielezwa kwamba bilionea kutoka nchini Afrika ya Kusini alikuwa anafahamika kwa majina la Walter Henning kupitia kampuni yake ya madini ya Faladino Capital 2 ndio uliokuwa nyuma ya ushindi wa Konde kwa makubaliano kwamba atakapoingia madarakani ataipa kampuni hiyo vibali vya kuchimba madini nchini humo. Inaelezwa kuwa bilionea huyo alimkopesha Konde zaidi ya dola milioni 25 ili kumuingiza madarakani. Kashfa hiyo ilizua mtafaruku mkubwa nchini humo, na baada ya kelele nyingi ilibidi serikali iachane na mpango wa kubadilisha sheria ya madini ili kuipa kibali kampuni hiyo kuchimba madini nchini Guinea. Konde akalazimika kuulipa mkopo huo. Huo ulikuwa mwanzo tu wa skendo kubwa za rushwa zilizomkabili Konde, hususan katika sekta ya madini. Ikaja kuibuka kashfa nyingine iliyohusisha kampuni ya Sabo Mining ambayo nayo ilikuja kubainika kwamba eti ilimsaidia Konde kushinda urais kwa makubaliano kwamba akiingia madarakani ataipa mikataba ya kuchimba madini nchini humo. Basi bwana Wei, ikaja kubainika kuwa kampuni hiyo ilimpa helikopta kwa ajili ya kampeni pamoja na kumuingizia kwenye akaunti yake mtoto wa rais huyo Alpha Mohamed Konde kwa ajili ya kuwahonga maafisa wa uchaguzi ili wampitishe baba yake. Kuanzia hapo mambo yote yakaanza kuchafuka nchini humo, ambapo Julai 19 mwaka 2011 ilifanyika jaribio la kumuua rais huyo. Kwa bahati nzuri akanusurika, lakini bodyguard wake akapoteza maisha, huku wasaidizi wake wawili wakijeruhiwa vibaya. Aliyekuwa mkuu wa jeshi la nchi hiyo akakamatwa akidaiwa kuhusika na njama hizo za kumuua, na siku chache baadaye Konde akalihutubia taifa na kueleza kuwa jaribio la kumuua lilikuwa limeshindikana. Na huo ndio ukawa mwanzo wa kamata ya maafisa wa ngazi za juu wa jeshi ambao wote walikuwa wakituhumiwa kuhusika na jaribio hilo. Na sasa Umoja wa Mataifa UN ukaingilia kati sakata hilo na kueleza kuwa kulikuwa na haja kulifumua jeshi la nchi hiyo na kulijenga upya. Na sasa kwa msaada wa Umoja wa Mataifa, Konde alifanikiwa kulifumua jeshi la nchi hiyo. Akaendelea kuongoza mpaka mwaka 2015 ulipofanyika uchaguzi mwingine. Kabla ya uchaguzi huo, Konde alishutumiwa kwa kuwakandamiza vibaya wapinzani wake, ikiwemo mauaji, kufungwa jela na mateso, kwa kuwa wote walionyesha nia kupambana naye katika uchaguzi huo. Tuhuma hizo zilisababisha kuibuka kwa machafuko mara kadhaa nchini humo, ambapo Machi 2013 maelfu ya wapinzani nchini humo waliingia mitaani katika mji mkuu wa Conakry.